Well, here we just met a customer who we found on the street. She will introduce herself and tell her about her family and tell her why she decided to buy the flower today. Tuambie basi jina lako, wewe ni nani na kitu gani kimekufanya ukanunua huu unga leo. Kwa majina naitwa Celine Tamba na watoto wawili. Nimefurahi sana kukutana na nyinyi kwa sababu nimeguswa na mlivyoniambia kwamba mnawasaidia watoto ambao na mazingira magumu. Kwa hiyo nimeona mimi nichangie kidogo kuweza kuwasaidia watoto.